hapa ni mchongoi ni Baringo South. Bas kwangu mimi kwa tuluma sa kijamii hapa iko shida mingi kwa sababu ya kwanza insecurity iko hapa ohutobowa e, usalama ndio jamii walitengana Vile walitengana ndio imambo ya tuluma na kila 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 wamama na wasie waliweza kute, wali kutengana Na nakishatengana

Eh. Na hapa ndio hatari kwa sababu anaficha. Awe sema nilichapwa, unajua huko huko nyie ama sehemu zingine unaweza unakuta mzee iko melala hospitali na anaweza sema kweli nilitereza nilichapwa na mama. Lakini mkale nyawe sema mpaka akufa. Ni ngumu. Eh kwa wase wote. Wase wote sasa wa inji yetu waongee. Oh, wase wote waongee waone kwamba wasiviche maneno kwa sababu Unajua sasa hii kwa mambo mengi wasee wanafanya kasi mingi mpaka wamechoka pengine wanapitia kwa wazee wengine wanaweza pata kitu kidogo mm -hmm. ndio unakuta sasa wazee wamelekea sana eh hey, sasa mimi nasema mbele ya TV mbele ya Kenya yote ya kwamba kila mzee aswa mzee wa kalenji musikae kama samani kwa sababu kupoko sasa hii imekuja kwetu na tusipongea hii maneno itaribika katika area ya Mchongoi tumekuwa na mambo mengi kuhusu dhuluma ya kijinsia katika jamii wana, wanawake wamekuwa wana misoso misoso katika manyumba na waume na, na, na wa zao wanawake sana sana huwa wanapika wanaume lakini wanaume huwa wananyamaza sana lakini kwa sasa tumekubali kila mtu a, a, a shout ama apike nduru kwa sababu ya haya maneno ya kijinsia ili tuweze kukomesha mambo ya kijinsia kwa hivyo wanaume wamekuwa wakichapo wananyamaza lakini sasa hii idara imetuweza kutufundisha jinsi hakuna kunyamazia lazima kila mtu ataongea kuhusu hiuhasama nashukuru wanaume watapigwa kwa sababu pengine ya majukumu ya boma pengine mwanaume afanyi jinsi inastahili katika boma sasa lazima atapigwa tu kwa hivyo tunashukuru st martin kwa sababu ameweza kutufundisha jinsi ya kukomesha hiyo maneno na wat, boma nyingi wameweza kuwa naamani, na amani na tumeshukuru mungu kwa sababu ya hiyo ninafanya kazi pale st martin katika kitengo cha amani na maridhiano na siku ya leo tumekuja hapa ili kuidhimisha siku ambayo tunataka kukatiza mambo ya dhulma za kijinsia kufahamisha jamii hasa upande huu wa kabel katika mchongoi uh, uh, ward na sababu kuu ya kuja hapa ni kwa sababu tumeweza kufunza uh, watu ambao ni wa hii jamii na wameweza kutufahamisha mambo ambao yako tumeweza kujua ya kwamba uh, mambo ya dhuruma za kijinsia iko kwa wingi lakini kwa sababu haswa ya mira inaenda kama haijaripotiwa na ndio maanake siku ya leo tumekuja kuambia ukidhurumiwa ripoti kuna watu wengi wakuripotia tumeweza kufunza pia polisi ili wakiweza pia kupokea hizi kesi za dhulma wajue jinsi ya kuzitatua bila kutatua pale katika kijiji tumeweza pia kufunza uh, na medical practitioners wa huku mchongoi pia na pia ni katika ile uh, uh, jia ya kutafuta kufahamisha watu jinsi ya kuhudumia mambo kama haya kwa sababu kama kawaida wazee katika hii jamii wakidhurumiwa sana, sana, sana wananyamazia na ikizidi sana unaona kwanza kwamba wanajiua wanajinyonga pia wamama nao wanadhurumiwa lakini kwa sababu kimira hiyo inakubalika nao wananyamaza na pengine mwisho unaona mtu ameaga dunia ama pia ameweza kupata matatizo ya kiafya ambayo itaishi muda mrefu kwa hivyo siku ya leo tunaita jamii yote na tunawaalika kila, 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 kila mtu all the stakeholders tushirikiane katika hizi siku kumi na sita za -based violence Uh, the, uh, violence, um, fight tuone vile tunaweza kufahamisha wengi vile tunaweza tatua wengi nyingi na pale st martin tumepata kesi kadhaa ambazo zimeanza kuja pale kwetu kutokana na haya hii awareness ambayo tumekuwa tukifanya kwa muda wa miaka kama miwili ambayo imepita kwa hivyo tunaendelea kuhudumia jamii lakini kwa pamoja tushirikiane tunasema kwa kiingereza kwamba eliminating gender based violence is our collective kwa responsibility kwa hivyo si ya mtu mmoja si ya St Martin na tunashukuru sana kwa sababu all the stakeholders wanakuja wanaipa kipaumbele na wameweza kusaidia wakati wamealikwa asante mambo ambayo yanachangia uh, hizi thulma ni mambo mengi sana lakini ile ambayo ni kuu sana katika hii area kwa maoni yetu tunaona kwamba ni mambo ya mira culture kwa sababu uh, kama tuongee mambo ya kama fgm hii mambo iko ndani ya culture tukiongea marriages iko ndani ya culture tena pia mira inakubalia kwamba wanaume tu ndio wako na uwezo wakuwa na mali kwa hivyo pia uh, kaltu ndio ile muhimu sana lakini kwa jumla heshima zimekosekana uh, katika kati ya wanaume na wanawake hakuna heshima na pia vile mambo inaenda ikibadilika iki watu wengine wanashikilia hawataki kubadilisha so hayo ndio mambo ambayo naona sana sana inachangia lakini tukiweza kabisa kuingia ndani ya culture tuanze kutafuta alternative ways kwa sababu kuna jiabandar badala ya ukeketaji wa wasichana tunaweza anza mambo ya training tunawafunza kwa siku kumi na tano tunaongea mambo ambayo yanawahusu na, na wanatoka yes, yes, yes. kutoka levo moja ya maisha wanaenda the next stage so kuna jia bandala ambazo tutakuwa tukienda tukijadiliana tuone kama tutaweza ingia mambo ya in hii mambo ya gender -based violence ni topic ambayo ni kubwa sana na hatuwezi explore yote leo mambo ya gender -based violence sisi inatuguza sana And we are supposed to remain proactive Sio, ku, sio, ku, sio kukuja tu ku situation, wakati iko imefika levo ya mwisho wakati violence tayari imet, imetendeka We are supposed to be proactive. wanafunzi nataka tusome kiingereza ki, kidogo ama kizungu kidogo sawa kukuwa proactive ni kufanya kitu mapema kwa nia ya kuzuia sawa. sawa tuko hapa tukitaka kuzuia haya maovu ya kijinsia isifanyike na one of the uh, best ways ya kukuwa proactive ni kufanya uhamasisho tuko hapa tuhamasishane sisi wote ndio tuwahamasishe nyinyi wanafunzi tuhamasishe watu wakubwa kwa sababu mambo ya gender -based violence, haibagui atikama wewe ni mtoto ama wewe ni mtu mzima tunaona maajuza wakinyanyaswa simnaona tv unapata nyanya

Eh? mnasikia kitu inaitwa sodomi tuko hapa kuhamasishana na hakuna aibu leo sawa ndio eh? ukidhurumiwa unaweza jitokeza ukaripoti sio wasichana peke yake wana, wanafanyiwa dhuruma za, za kimapenzi hata vijana wanafanyiwa eh? kijana anapewa dawa na, na mtu ambaye ni haini anapewa dawa ana, anakuwa ame ajielewi alafu anafanyiwa hurma na vilevile vile inafanyika kwa wanawake na kwa wetu tunataka kukemea hiyo maneno na tuzuie inaweza inafanyika kuna jia mingi ya kuikomesha mojayapo nisi kuita askari ama kupiga ripoti wale ambao wanahusika wachukue kitendo sindio hata kupiga ripoti hiyo hiyo peke yake ni ni njia moja ya kukomesha alafu kukomea kukomea I mean, sorry kukemea kukemea ni kukodem na kulaani ambao wanafanya hizo vitendo si eh yeah, ukiona mtu ambaye anafanya hivyo unaweza mkataza ama unapiga una ripoti na unamwambia hiyo haifai it is evil sawa so, eh, I really can talk about kwa sababu sisi ndio tunapokea maripoti violence na ninajua kuna ripoti mingi sana za gender -based violence ambazo haziletwi kwa polisi ama kwa chief ama kwa any other authorities kuna dhuruma nyingi zinatokea huko manyumbani na hazifiki kwa authorities kwa sababu ya kitu tunaita stigma na community stereotype kwa sababu watu wanaogopa mtu Eh, bibi amepigwa ame na bwana yake anaogopa akienda kuripoti eh? atakemewa na, ma, na wamama wenzake kwa mfano kama ni mzee wazee siku hizi wanagongwa pia na mabibi zao eh? mzee anaogopa hitu inaitwa eh? baba Komen, anaenda kwa police station kuripoti hatijana amepigwa mpaka meno imetoka eh? <laughs> ataenda hospitali <laughs> aseme alianguka na pikipiki piki. eh? <laughs> anaogopa kuse? kusema once you report once you speak it out unapata relief na unaanza kupona kwa sababu ule nao ni ugonjwa wakati umekuwa violated unakuwa psychologically disturbed na sana sana wanaume wanakuwa psychologically disturbed ndio maana unaona wengine wanaingilia mihadarati wanaingilia pombe to bury their heads kwa sababu wanashindwa ku, eh, ku wanashindwa ku, ku accept Hello. Hello? so unasema wanaume. wanaume na nikisema wanaume namaanisha kutoka vijana wadogo hadi wazee wakubwa It is very important we come forth tukipata mashida kama hizi tuna report wanawake vilevile tuache dhurma za kijinsia mambo ya kudiscriminate kama ni nyinyi vijana vijana unajua vijana ni kina nani eh? ni nani wewe na yule msichana alikuwa dance hapa hata eh? huyo ni kijana so nikisema vijana si sindio vijana kuna wavulana na wasichana sawa tusikubali mambo ya dhuruma za kijinsia na tunaweza pata hata dhuruma inaendelea kwa familia zetu kwa niaba ya wazazi wetu ama siblings unaweza pata mtu kwa boma yenyu anadhurumiwa na anaogopa kuripoti hint kwa chief ama kwa mwalimu mwalimu wako useme naona kuna dhuruma naendeleatunaezasaidiana hapa namnagani mamangu naona abcd inatokea baba yangu naona abcd inatokea na so nilikuwa nasema sisi as a gender -based violence, ama, eh, violence ambazo zinatokea kinyumbani ama huko nje ambazo ni za kijinsia na huu mwaka peke yake, kwa sababu kwa sababu mimi nilikuja mwochongoi december last year sasa ndio ninamaliza mwaka We have re received around major cases of gbv around 7 ofgbv cases hizo statistics ni ni za kutamausha kwa sababu nikisema tumepokea saba kuna mingi sana ambazo hazijaripotiwa tunakujanga tunasikia baadaye abcd ilitokea hiyo maneno ilimaliziwa huko kwa kijiji kumaanisha zinaweza kuwa ni zaidi ya ishirini ambazo zimefanyika just within mochongoi. na some of these gender based violence uh, cases unapata bwana ameassault bibi yake bibi ameassault bwana yake bwana ameassault mtoto wake yaani mzee ameassault mtoto wake inafika to an extent zingine, zina, zingine, zina, zingine zina escalate to murder. So unajua ukigonga mtu anaweza umia apate kidoda ama apate jeraha ama age ndio? nataka ku, on a very sad note. kumekuwa na mbili Mochongoi ambazo zime to murder. imeanza tu kama watu wanachapana mpaka inakuwa ni mauaji not actually a global issue. so sisi tunataka within our jurisdiction, we arrest this situation na ni mambo ya kusaidiana kama vyenye madam ester uh, st martins alikuja akahintia aka shida za leo zinahitaji approach. mambo ya inatu ina inatubidi in in sisi wote tushikane mikono watoto wanafunzi wazazi walimu, the various authorities, tufanye kazi pamoja Gone are the days, whereby, tulikuwa tunasema hiyo ni kazi ya polisi wachieni polisi wafanye kazi, ya, kazi yao sisi tutajuaje bila kupata information. Ha? sasa sindio mnaona martins wamekuja kuingilia hii kazi munaona mkuu wa elimu wako hapa kwa sababu pia yeye anahusika so i want to congratulate all the stakeholders na wale watu wote ambao wanasaidia kueliminate mambo ya gender based violence nataka kuwasihi to remain very proactive and very vigilant so that we eliminate this vice called gender based violence mimi ni kiranja mkuu wa baringo South, administrator kwa hivyo sisi nao tumekuja kusherekea siku ya leo kusema no to gender violence tumekuta ya kwamba ya, e, most of the time in our communities mengi yamesema ya kwamba gender -based violence zamani ilikuwa nahusu wanawake lakini siku hizi imehusu kila mtu boys girls fathers mothers and all of us so tumeona ya kwamba kuna kuna mambo kadhaa bwanas amesema nani amesema si zote tumesema jinsi ya dhulma katika jamii kwa uh, kiwango mbalimbali ikiwa mbali. ni wanawake siku hizi unakuta zamani ulikuwa tunakuta kwamba mama kama mimi anachapwa hata kama mimi ni administrator unaambiwa wewe na administrator kwa nje lakini kwa nyumba wewe ni nani wewe ni mama unanyoroshwa hata asubuhi Eh? unatandikwa vizuri alafu unaambiwa enda kasi na ukienda kusema hiyo nyumba si nyumba tena nitakuwa wapi utakuja kuona cha mtemakuni so these are part of the things that we've come to say no kwa mfano mambo ya child abuse and defilement unakuta watoto wazazi, uh, wazazi unakuta watoto kama hawa vijana boys and girls unakuta mtu ananajisi kufanyia hata mambo mengine cs alisema inaitwa sodomi sodomi ni aina ya sex ambayo vijana hufanywa na vijana wengine ama wababa wengine kwa hivyo yaani ni jambo la ushetani ambayo ime, imefika duniani na ambayo imekemewa hata katika biblia katika bibilia hakuna wanawake wawili wanaoana hakuna wanaume wawili wana wanaana kwani hiko kitu kama hiyo so those are part of the, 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 the injustices ama ni violence ambayo tuna tuna tunaikabili tuna, tuna katika jamii kuna mambo ya ftm kama ilivyosema kukeketwa kupeleka wasichana chondoni ha? kuna mambo ya sexual abuse unakuta mtu anakungoja kichorochoro anakushika anakunyonga shingo anakufanyia mambo mengine ambayo wewe mwenyewe hakuwa unatarajia na sexual ua sio tu kwa mstuni wazee hata kwa nyumba let us say no to this eh? because itafika siku ambayo watoto watazaa it is unfortunately we are talking to the people of kabel who don't practice this thing so much but if you go sochbut to, to trt this thing is just like a chorus. it is just a, like a normal life which is very unfortunate Too unfortunate. Eh? so itafika siku nyinyi musome na itafika siku ukitaka kubeba mimba mpaka kumi kumi na tano iyo ni yako mwenyewe sinikweli <laughs> ukitaka leo <laughs> usaa kesho bora imepewa hiyo baraka yakusaa utasamba uchoki sawa sawa ukiwa vulana ukitaka kuwa baba ukipata ukipataktaka kupata wanawake tano nini bora huko na wezo lakini saa hii hapana lazima tusome na tusome mpaka tumalize nini masomo yetu so uh, tuko na a form of a, a, violence ambayo hatujakuwa hatujatambua vizuri watoto wetu wa vulana wanatumiwa kama bandits Huh? that is a form of uh, violence uh, gender violence kwa vijana wa vulana